Amen. Naam. Basi mwalimu, nipo. Uzima mpya kwa ya? Na, na leo. Wapo kwa ajili ya kutoa huduma leo. Na leo. Eh, wapo kwa ajili ya kutoa huduma leo. Sawa. Baada ya hekima za wahenga, tupate wimbo mmoja kutoka uzima. Uzima mpya kwaya. Baada ya hapo, tunakula sasa chakula cha kiroho kwa mtumishi ambaye Mungu amemwandaa siku ya leo kwetu. Wa kimataifa kabisa. Sawa kabisa. Mwinjilisti. Taje. Anaitwa Joe. Anaitwa Joe. Huyo anaitwa Bwana Joe. Sawa. Joe Smith. Sawa. Kwa mara ya kwanza kabisa kupitia CT, utakwenda kumuona akifanya kazi ya Mungu hapa. Basi nawakaribisha uzima mpya kwaya kwa ajili ya wimbo. Mungu awabariki sana mnapolejea mahali hapa. Tunatia mahubiri kwa ajili ya uimbaji. Uzima mpya kwaya, nafasi ni yao kwa wimbo. Sisi tupate kubarikiwa kwa ajili ya wimbo mwingine unaofuata pale. Karibuni sana, karibuni sana. Wana wengine ndio waimbaji wetu tayari walishatupa wimbo mmoja. Sasa wanatupa tena ujumbe mwingine kutoka sauti tamu na nzuri kabisa. Kutokana na utunzi wa mwalimu mtaalamu wao yuko hapa. Hao ndio wanaingia na kujipanga wakisubiri wimbo uanze. Yeah,
Wageni wetu wanafanya kazi nzuri lakini sasa ni wakati wa kuweza kutambulisha na watazamaji wetu waweze kuwajua. Kwa kama kuna viongozi niwakaribishe kwa ajili ya kutambulisha kundi hili. Karibu sana kiongozi mwenyekiti katibu masibu na wengine. Karibuni sana kwa kutambulisha. Asante. Kwa majina mimi naitwa Margaret Liso. Ndiyo mwenyekiti wa kikundi hiki cha Uzima Mpya. Kwaya ya Uzima Mpya ilianza mwaka 1999 tukianza na wanakwaya wanane, wanawake sita na wanaume wawili. Kwa kadiri tulivyoendelea vivyo hivyo tukazidi kuendelea na wanakwaya wakazidi kuongezeka hadi tukafikia 40. Lakini unaweza kukuta kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Wengine wanaolewa, wengine wanahama, wengine wana mambo mengine tu yanayowatatiza labda kifamilia. Tulipungua lakini baadaye tena tuliendelea kuongezeka. Na mpaka kufikia sasa hivi tuko wanakwaya 48. Lakini tunaoshiriki mara kwa mara tunafikia karibu wanakwaya 40. Amen. Mwenye kicha anasema anaitwa nani nani Lisu? Naitwa Margaret. Ni Margaret Liso. Liso. Ndiyo. Liso kwa maana ya jicho. Ndiyo. Ai. Mwalimu, niambie. Umesikia majina ya kilugha hayo? Liso. Liso. Mimi nikajua Lisu. Hapana. Kumbe huyu Liso. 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 Liso kwa maana ya jicho. Asante sana mwenyekiti. Tuendelee na wengine kujitambulisha. Asante, asante kwa majina naitwa Deus Ichagula Dabali, usishangae jina la Kisukuma. Yes. Ndio maeneo yetu kanda ya Ziwa haya. Hey. Mwenyeji wa Chato napatikana pale. Mimi ni katibu wa kwaya hii ya Uzima Mpya. Ndio, katibu. Karibuni sana.
na Watanzania wote wanaotutazama, tunawakaribisha sana katika kwaya yetu ya Uzima Mpya. Tunapatikana pale Anglican Kilumba. Tuko vizuri, tunamsifu Mungu kwa njia ya uimbaji. Tunawakaribisha viongozi wote kuja kutembelea katika kanisa letu la Anglican Kilumba. Karibuni sana, hata Mheshimiwa Rais tunamkaribisha sana aje kwetu pale Anglican Kilumba. Vijana wake tupo na tufahamu sana. Asante sana. Anampendelea sababu ni jirani yake kule Chato. Nyumbani nyumbani. Sinajua tena. Nyumbani sana. Na sasa tunawakaribisha Samia Suluhu. Kweli mwasibu wetu kwa leo hajafika kwa sababu ya dhulu, lakini pia vyema tunaomba Tanzania wamfahamu mwalimu wetu. Tuna mwalimu wetu wa kwaya. Huyu ni mwalimu maarufu sana Tanzania. Nadhani hata Mheshimiwa Rais anamfahamu. Kwenye kazi zako nyingi amekuwa akitumika sana. Hii sura nadhani anaijua sana hii. Mwalimu, hebu jitambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Majina naitwa Shigongo Paulo, ni mkazi wa hapa kwa Mwanza. Kwa neema ya Mungu ni mwalimu wa hii kwaya, kwaya Anglican Kilumba. Kijiti ambacho nimepokea tangu mwaka 2015 kama sikosei. Mpaka sasa na takriban miaka 6 sasa. Kwa kweli tunafanya kazi ya Mungu tu yanavyotusaidia. Nawapenda na wenyewe pia wananipenda. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu tukiwa safi moyoni. Hatuna tashwishi mzee mtusaidia hapo. Kwa hiyo karibuni sana Kilumba, karibuni Anglican St. Paul. Asante. Pia tuna katibu msaidizi wa kwaya, na hata tafadhali anaweza akasalimia kwa majina yake. Na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, mimi naitwa Elias Paulo. Ni mwana kwaya na ni katibu msaidizi. Tunapatikana pale Anglican Kilumba. Sisi ni kwaya ya Uzima Mpya. Tunawapenda sana. Asante. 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 Kwaya ina viongozi wengi, lakini hapa pia tunaye mama yetu ambaye yupo kwenye kwaya. Tunamuomba mama yetu aje ajitambulishe pale naye waweze kumsikia wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu ni Grace Jacobo. Ni mwenyekiti wa kamati ya maafa na sherehe. Kama mna ndoa zinasuasua, karibuni, nipo kwa ajili yenu. Lakini pia niko kwenye kamati ya maendeleo. Kama mnasuasua juu ya maendeleo yenu, karibuni, tupo hapo kwa ajili yenu. Lakini pia nampenda kumshukuru Mungu kwa nafasi pia nyingine. Ni mzee wa kanisa la Anglican Kilumba. Karibuni sana. Mengi wameongea viongozi wenzangu. Amen. Ubarikiwe. Asante. Kuna kamati moja muhimu. Unajua sisi tunafanya kazi ya Mungu. Hatuwezi kuwa pembeni na maombi. Tunatanguliza maombi. Tafadhali viongozi wa maombi wapite hapa jitambulishe kwa haraka haraka, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya hata hapa, ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasema katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina mimi naitwa Pendo Pascal, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ndio mwenyekiti wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama mnaiona hivi kwa ajili ya maombi. Haleluya. Amen. Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Veronica Chirigira. Mimi ni mwasibu wa maombi. Nashukuru Mungu sana. Mungu abariki sana. Kwaya bila maombi, kanisa bila maombi, hakuna kitu chochote. Asante sana. Asante. Tunataka tutamaliza. Tunaye dada yetu hapa mwingine, ipo kwenye kamati ya maafa na sherehe. Jitambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Neema Samueli. Ni mwanakwaya wa Uzima Mpya, karibuni Kilumba. Asante. Naomba wajumbe wote kwa haraka haraka ukikamata maiki, jina basi, jina, wajumbe wote mliobaki tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Good Hope Jacobo. Mimi ni mjumbe wa hii kwaya toka zamani sana. Amina. Na Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina anaitwa Jennifer Denaston Ngaba au dada wa Kigelegele, ni mjumbe wa hii kwaya. Bwana awabariki. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina anaitwa Neema Amon Festo. Mimi ni mwanakwaya kwenye hii kwaya ya Uzima Mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina anaitwa Esther Daniel Yota. Asante. Asante sana, tunashukuru. Lakini pia ni vyema tukaomba tuseme, tunazo kazi nyingi. Miongoni mwa kazi ni kama hizi ambazo mmezisikia. Lakini tupo kwenye maandalizi ya kuweza kutoa mkanda wa picha ambao utaonekana kwa Watanzania wote. Na tuna kazi nyingi ambazo zipo. Tunaomba Watanzania ambao wanamjua. Nimkumbushe katibu. Ndio. Kwamba
chaneli yetu hii tunatazamwa kote ulimwenguni. Ndio. Kwa hiyo ndio. Hebu tuangae watu ulimwengu mzima kupata kazi yenu. Yeah. Yes. Hilo ni chema. Kwa hiyo tunaomba wa Tanzania na ulimwengu mzima. Yes. Tanzania kuna kwaya inaitwa Uzima Mpya. Karibuni sana nchini Tanzania, ni nchi nzuri. Tupo karibu sana na Ziwa Victoria pale kanisa letu. Tuna kazi nyingi ambazo ukifika kututembelea, unaweza kutusaidia. Kutusaidia hata michango ya fedha, mchango wote ambao unaona unafaa kusaidia hivi vikundi. Sisi tunafanya kazi ya kumtukuza Mungu kupitia uimbaji. Asante katibu. Tunashukuru sana kwa yote. Basi labda wapate mawasiliano. Ndiyo. Kwa sababu mtu ambaye hivi sasa huyu yuko Kenya pale Kizulai 45, tunaiwai Clifford Teno. Ndiyo. Pamoja na Geoffrey Ngumba pale Dar es Salaam. Ndiyo. Wanaweza usijue Kirumba polisi iko wapi. Ndiyo. Kwa hiyo basi hebu wapatie kama kuna mawasiliano, email au namba ya simu. Sawa. Ili watafute waweze kupata kiurahisi sana. Sawa. Na wanapopata kazi zenu na imani watabarikiwa. Hebu wapi watu za yetu. Ni vyema kwanza kwa eneo tupo jiji la Mwanza wilaya ya Ilemela. Tupo eneo maarufu sana linafahamika Kirumba. Kwa mawasiliano ya kwaya naomba nitoe namba za viongozi wa kwaya. Tunapatikana. Unaweza katumia email yangu ya katibu luchagula.deus@gmail.com. Hapo ninapatikana taarifa zote za kwaya. Lakini pia naomba nitoe namba ya katibu na namba ya mwenyekiti wa kwaya ili uweze kupata mawasiliano vizuri. Na namba ya katibu wa kwaya ni 0712501642. Narudia. 0712501642. Tuna namba ya mwenyekiti pia wa kwaya, naomba aitaje kwa usahihi, ni naye hapa. Namba yangu ni 0767655400. 0767655400. Hiyo ni ya Voda. Ya Tigo 0713949995. 0713939995. Tigo. Asante sana mwenyekiti na katibu. Hizo namba pia watatuachia hapa, tutaweka hapo kwenye comment, utaziona kwa vizuri ili uweze kuwasiliana na watumishi hawa. Basi niwaombe mkae karibu hapo, tunataka tupate chakula cha ngilo kutoka kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti. Sababu msikae mbali, tuweze kuhondoa pamoja. Asante. Amen. Uzima pia. Barikiwe sana. Asante.